Hata mtu akinunua gari hapa inaenda mwezi moja inaharibika. Yes. Barabara ni kama shamba. Barabara ni kama mtoni. Tumekuwa na uchungu sana kwa sababu ya barabara hii. Ngano hutoka hapa. Mahindi hutoka hapa. Maharagwe hutoka hapa. Na kusema kweli bei ni mbaya. Kwa sababu hata wenye kuja kununua wanatufinya. Wanatufinya kwa sababu ya barabara. Na mara mingi hata haya magari yasifiki hapa. Kwa sababu hii barabara kutoka pale kwa lami mpaka hapa gari haiwezi fika hapa. Na tuko na serikali. Tuko na mbunge. Tuko na gavana. Tuko na women rep. Tuko na MCA. Hakuna kitu wanafanya. Tafadhali tunaomba. Tunaomba tutengenezewe barabara. I want to tell the county government of Narok. Of Narok. Yes. His Excellency Mheshimiwa Ntutu to take care of us, to come here and see our problem here because we are suffering. Yes. We need road. Road problem here is a problem. Nilikuwa nataka kuendea watoto wangu wametoka shule inaitwa Kabianga. Na watoto wangu wamefika Narok asubuhi saa 12 asubuhi. Na waana njia kukuja nayo nyumbani. Nataka kuambia media, fikisheni ujumbe kwa mandaini. Na mufikisheni ujumbe kwa governor wa Narok. Fikisheni ujumbe kwa MCA ya Nkareta. Hao wanaume wasimame vizuri. Tukutane 2027. 20? Na nimerudia. 20? Tumeumia kwa hii barabara jamini. Hata saa hii mtu akigonjeka haiwezi fika Narok. Tunabeba watu na mashuka. Na sisi kwa hapa. Sasa tunataka itengenezwe barabara. Kwa sababu kila kitu natoka hapa.